kupitia chama chake tayari zoezi limekamilika. Na mimi jina hilo sina. Kwa heshima na taadhima naomba ni mwalike ADC wa Rais aweze kuingia hapa ukumbini kuniletea jina hilo. Sergeant at Arms. Mike si kawasho jamani. Na sauti ni Mheshimiwa Speaker wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nimeelekezwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Tanzania kuwasilisha nyaraka kwako. Kwa heshima na taadhima naomba niwasilishe nyaraka hii. Mheshimiwa Speaker. Kabla hajaondoka, huyu ni ADC wa kwanza mwanamke tangu nchi ipate uhuru. Asante sana. Nimepokea nyaraka hii toka kwa Mheshimiwa Rais. Nashukuru sana. Mpelekee salamu zetu za upendo. Tutaifanyia kazi kwa taratibu za kibunge. Asante sana. Asante sana. Bado kutuwe. Katibu, mzuie. Asante. Subiri kidogo ADC. Naweza kutakiwa ni saini kwamba nimepokea hapa. Jamani, bahasha ya kwanza ni hii. Bahasha ya pili ni hii nyeupe. Katibu. Basi ADC na kuruhusu uweze kwenda. Asante sana. Asante sana. Asante sana.